Walipofika katika kaunti ya Turkana kwa siku ya pili ya tamasha Tobongolore, yani karibu nyumbani, viongozi wa ODM wakiongozwa na kinara wa ODM Raila Odinga hawakujua kilichokuwa kinawasubiri, sio sherehe tu bali kuzomewa. Ndiye mwenyekiti wa sherehe hizi za Tobongolore, gavana Josphat Nanok, anayesema waliomchuja ODM ni wa binafsi. The process to remove me has not been completed. Sababu atijui mbele iko namna gani? Atijui. Nanoka kidai kamwe hajuti kuunga mkono maono ya Jubilee, kwani analotaka yeye ni maendeleo kwa wenyeji wa Turkana. Akiwa mwenye ghadhabu tele, Nanoka anadai wenyeji wa Turkana ni sharti wapewe kipaumbele katika maamuzi yanayowahusu. Nikiwa gavana, ninaamini kitu kimoja. Hakuna siku tutarudi nyuma. Heshima zetu kama Wakenya wa Turkana lazima tupewe. Daliposimama kinara wa ODM Raila Odinga hakusita kumjibu Nanok. Raila akisifia ushirikiano wake na Rais Uhuru Kenyatta, anaosema una manufaa kwa Wakenya. Hata hivyo, wanasiasa wa Jubilee waliohudhuria sherehe hizo wakiongozwa na gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago wamekosoa wabunge wa ODM kwa kueneza propaganda dhidi ya serikali kuu na kuwapotosha Wakenya. Vile wabunge wanaongea hapa Turkana, inaonekana wamekuja kukoroga ODM hapa Lodwa. Waacha maneno ya Lodwa ifanywe na watu wa Lodwa na nini? Viongozi hao hata hivyo wamekuwa na ushauri kuhusu mikakati ya BBI. Na BBI ilikuwa Eldoret. Ikitukua maoni ya watu. Anasema wajaulizwa. Sijui alikuwa amelala wapi siku hiyo. Kwa kweli Mungu ni kwamba walikuwa Eldoret. Na nikisema hakukuulizwa maoni, hakukuulizwa. Ndoziwa na watu wawili wanaomba kiti ya Kenya ni mudi ya maoni yake haiwezi angaliwa. Wewe waacha mchezo. Daktari William Ruto. Huyo anajiri huku naibu wa rais Dr. William Ruto aliyekuwa katika magharibi mwa Kenya amewasihi wa Kenya kutogawanishwa na kura ya maamuzi. Akizungumza katika hafla ya mazishi ya mwanawe mbunge wa Ikolomani Bernard Shinali, Ruto amesisitiza kuwa ni wa Kenya tu watakaoamua. Hatutaki hiyo mambo ilete ugomvi. Hiyo mambo ya katiba bandika, wa Kenya ndio wataamua. Na Kenya itaendelea mbele kwa mujibu huo. Siasa za mwaka 2022 vile vile zilijitokeza. Viongozi wa magharibi wakimtaka kinara wa ANC Musalia Mudavadi kujiunga na Ruto katika kinyang'anyiro cha mwaka 2022. Wewe ambia huyo ndugu Musalia akuje tushikane na DP 2022. Tuingie kwa serikali mambo. Angela Cheror, K24 Weekendi.